itonga ciakwa cia mathio ya muri okuo ni mwiyumitie mumefurahi rais amekuja wagapi wanafurahi rais amekuja amekuja haya rais mimi kwanza nakushukuru leo it is exactly 2 years since the day that we cast the ballot leo ni 9th August 2024 na mimi ulinituma tukiwa na Didi Nyoro hapa ukatuma tukalaunch hii barabara I'm very grateful that the promise that you made for this road imefika. Hiyo tunakushukuru. Lakini rais wananchi walikuwa wameniambia kuna barabara nyingine imetusumbua sana. Inaitwa Kanjama Kagumoine Getuge Kora Kahwae inaenda mpaka Shoi alafu inaenda mpaka pale Karogi pale kwa pale kwa Kehongi. Sasa wananiambia hii barabara ili shida hao wengine. Lakini wanasema kama ni daktari na daktari haiwezi washinda. Sasa rais mimi nakuuliza kwa heshima wewe ni rafiki yangu. Vile ulitutuma na Didi Nyoro tukalaunch hii barabara. Ututume kwa hiyo ya Kagumoine to launch then after 1 year ama 6 months ukuje sherehe nyingine ukuje kufungua ikue kama hii. Si ndio? Hiyo barabara nyingine imetusumbua kidogo rais. Ni hii barabara ya kutoka hapa inaenda huko Kamune, inaenda Dhoita, inaenda mpaka pale Geita. Hiyo barabara when you are the deputy president, ni wao walikuja ukalaunch hiyo barabara. So vile walijua unakuja wakaniambia sasa bosa nakuja. Hiyo barabara iko na potholes mingi. Kama unaweza ibadilisha kutoka Kera, uipeleke Kenya kama hii, hiyo tutashukuru. Ama namna gani? Si ndio? Hiyo nyingine wameniambia nikushukuru. Ni sababu tumetoa deni ya kahawa. Those coffee debts have been waived. But the Mr. President, unajua hii ni zone ya kahawa. In terms of constituencies, we are the leading producer of coffee in Murang'a County. So, hawa wakulima wamenituma. Kuna factory kama 3 ama 4. Hazina kitu inaitwa solar dryers. Moja inaitwa Kamagogo Tea Factory. Sindio? Kuna ingine inaitwa Diara. Kuna ingine inaitwa Kora Jajara. Kuna ingine inaitwa Kirurumo. Mimi nilingangana kidogo nikatafuta 1.2 nikaweka Kiroro Tea Factory. Hizi nne moja ni 1.2 million. Hizi nne ni kama ukifanya mimi na wewe ni watu wa hesabu hii yote ni milioni 6. Ukiweza kunipatia milioni 5. Ukinipatia milioni 5 rais mimi nitaongeza milioni 1 ili tupatie solar dryer so that we can add value to the coffee. Ya mwisho rais umeongea mambo ya maziwa. Do you know, Mr. President, since when hii constituency ilitengenezwa 1997, 24 years ago, Madhioya mzima hakuna kula. We don't have a milk kula. Ile kula iko karibu na sisi, iko Udhaya, na nyingine iko huko Kangema. So, Mr. President, tumeweka pesa kwa budget, mimi nakuuliza kwa heshima, utafute kula mbili tupereke huko kama sharia, kula mbili tuache hapa Keru, na kuna bili tupeleke huko Getugi ili maziwa yetu kikua mingi tusikakue tunauza tutikadege ili hadi totoro hiyo rotu yetu kana tiguo si hapo ni sawa. So mimi rais tunakupenda sana. Kuna maneno mengine una mimi najua tunaongeaga na wewe. Kuna bara ya Godo Kanjahi hiyo pia walikuwa wameniambia ukiweza utuwekee lami simuko hapa. Alafu rais, before I forget, kuna rafiki yako anaitwa Munyori Buku. Wakati ulienda mazishi huko kwao ya Muturi ukiwa deputy president, ile Maumau Road ilikuwa diverted ikatoka Mioro ikaenda Muthangari ikaenda kwa Muturi haikupita mahali inaitwa Hembe about 6 kilometers. Saa vile walijua unakuja waliniandikia memorandum wakaniambia nikuvusha rais hiyo 6 kilometers iwekwe lami. Sijibu niambia wakati wanasema rais Ruto anatosha. Asante sana. God bless you, na urudi tena hapa. Unaona vile tumetokea hapa vile tunakupenda, hata kama kuna mvua. Ngwana Mugo, ni kweli ameniuliza, lakini pia alikuwa ameniambia nitengeneze basi ya Keriaini secondary, mixed. Sasa hiyo basi yenu ilichelewa kidogo, ningekuja naye leo. Lakini sasa ndatuma huyu, next week atakuja na hiyo basi yenu ya Keriaini mixed. Na pia alikuwa amenieleza hiyo maneno ya dryers. Hiyo maneno ya dryers Jumatatu. Ukujie hiyo milioni 5, ukuje uendelee na watu ya hapo.
Na mbali na hiyo dryers, mimi nataka niwaambie wakulima wa kahawa. Si namna hiyo? Tumefanya mambo mawili. Tumeweka pesa kwa hii budget ya kuondoa madeni ya kahawa. Hiyo ni number one. Number two, tumeweka ingine bilioni tatu ya cherry fund. Hatutaki tena wale wanasimamia cooperative ya kahawa waende wakope pesa kwa bank walipishwe interest ya 20%. Sisi tutawalipisha interest ya 3%. Mi nataka niwaulize watu wa kahawa, kama iko mahali serikali inakupatia 3%, iko haja ya kwenda kwa benki ya 20%? Simuchukue hii ya 3% mulipe naye wakulima ama namna gani? So tafadhali, wale wote wanaosimamia cooperatives yetu ya kahawa, sasa tumeweka pesa ya serikali. Tulikuwa na 2.7 billion, tumeongeza ingine 3 billion. Wakati munahitaji pesa ya kulipa wakulima, musiende kwa bank ambayo itawalipisha 18-20%. Mukuje kwa cherry fund, tutawapatia na 3%. Hata kama wewe ujui hesabu, 20% na 3% uwezi kutofautisha? Ama namna gani watu? Sindio? Hata kama hesabu ni ngumu. So tumekubaliana namna hiyo, sindio bwana Mugo? Na sasa hii barabara umenieleza mingi, sasa nitatoa wapi pesa wewe? Mumesema kuna ingine ilikuwa bandiki hii, ati inaitwa Wahondora, ati ndio mimi nilikuja kuanzisha, ati iko na potholes. Nani aliweka potholes? Ama ni uzee ya barabara? Haya, wacha basi nitaenda kufanya ukarabati tena. Unajua, nilikuwa nimepanga hii kazi, nilikuwa nimeweka 130 billion ya mabarabara. Sasa unajua watu wakanikoroka hapo, finance bill, sasa wakaharibu. Sasa itabidi tena nirudie kwa hesabu. Lakini hiyo lazima niende nitafute. Ulisema ingine inaitwa Kanjama. Kagumoine. Iko matata pia huko. Ni mbaya zaidi kuliko hii. Asalala. Haya basi, wacha niende nirudie hesabu tena. Nipange hiyo ya Kanjama. Kagumoine. Alafu ile hembe, ulisema? Hembe iko huko Kiamuturi. Kuna siku nilienda Kiamuturi, sasa nasikia ilipiga kona kidogo. Haya, wacha nitaenda ninyoroshe ipitie hapo hembe. Sinamna hiyo? Kazi ingine gani umenipatia? Maumau Road yote nimeweka pesa. Nimeweka 1.1 billion ya Maumau Road yote, kilomita 150. Ya Moranga peke yake. 1.1 billion ya Moranga hapa peke yake, nimeweka hiyo pesa ya Maumau Roads. Gani ingine ulikuwa unaniuliza? Haya, milikulas. Hey, hey, nyinyi ya mwezi hata nifanye ni hepe kidogo, munaniweka. Haya, kulas. Wacha niseme mambo ya kulas. Mukisoma budget ya sahihi, tumeweka shilingi bilioni 2 ya kulas. Na mimi nataka niwaambie watu wa Moranga, tulikuwa tumekubaliana kula zenu zitakuwa 20. Lakini kwa sababu pesa imepungua kidogo, tutawapatia kula ya kwanza 10. Na kati ya hizo kula 10, nitapatia huyu mjamaa 2. Sasa wewe panga mahali itawekwa hapa Madioya. Sindio? Sikaribu nimejibu maswali yote. Hata kama nyinyi nilikuwa ni walimu ya kusahihisha. Simunaona nimepita mtihani ama bado? So, asante sana bwana Mugo. Wacha ni muite governor wetu, Kang'ata wa Barua. La pili, niseme ya kwamba Moranga County Government iko na doto. Doto ya kufanya Moranga iwe tajiri. Na katika hiyo safari ya kufanya Moranga iwe tajiri, na hawa wananchi wafaidike, tungetaka tushikamane na serikali kuu. Tuko na mipango ambayo ina target wazee, vijana na watoto wadogo. Kwa mfano kwa wazee, Your Excellency, kitu ile inasumbua wazee haswa ni mambo ya afya. Na diposa Moranga entire county, ile sub county ambayo haina hospitali ni Madioya constituency level 4 hospital. Your Excellency, tumeanza kujenga Nyakianga na tunasukuma mwenye kadarasi akimbize mbio. Alikuwa amesimama kidogo lakini amerudi. Na Your Excellence, tukimaliza Mungu mbele,
tungekuomba sisi tumalize the structure na wewe tusaidie na kuweka equipment katika Nyakianga. Inaitwa Nyakianga, iko hapa tu Madhioya Njombe, ndio itakuwa the only sub county hospital katika hapa Madhioya. La pili, katika mambo ya afya tuko na ile mradi wa county tuna support NHIF ambao inasaidia hawa wazee haswa. Tunaangazia hii reforms ya SHIF ili mradi wetu usifungwe SHIF ikipita. Najua utanisaidia kusukuma huo mradi kwani unasaidia hawa. La pili, Your Excellency, katika mambo ya ukulima, Your Excellency, hiyo maneno umetaja ya maziwa iko kwa roho ya watu. Sisi tuliwapatia kadi inaitwa Inua Mkulima, lakini ukitusaidia venye umesema ifike 50 shilling per kg, tutasema Mungu asante. So tunaomba hiyo maneno utusaidie iende mbele. La mwisho, Your Excellency, watu wa Murang'a ni watu ambao wako na bidii. Hawa watu wa Madhioya ni watu wanatia bidii, ni watu tukiwapatia tu push kidogo watakuwa matajiri. Diposa tungetaka usupport katika hii maneno ya agriculture, kwani majority ya hii economy inasukumwa na agriculture. So therefore, as a county government, ushirikiano wetu na wewe utaendeleza mbele. Nitamaliza na moja tu, niseme ya kwamba ile industrial park iko pale Keno, Mungu akisaidia imalizike, itapatia 20,000 persons wa Murang'a kazi. So tunaomba tuendeleze hiyo program bio iweze kusaidia watu wa Murang'a. Asanti, na niko na MCA, siwezi taka kuwakose, kujeni hapa waweze waseme moja ndio anipitishia sheria. Haya, jina. Watu wa Madhioya hoye! Mupo! Murekenu! President nyoka muthenya omothe, nimwarikenda muthenya ria twacagoranire, nimumwendete. Niende wanyu msupana kazi, mukamito nyorokie Madhioya. Nitukunyitira president. Hamwe na deputy wake. Ndadede nyoro na mugo. Wapi duru ya hao? President, nigeomba kitu moja. Wamama wamekosa sanitary towels. Ni ukweli ama si ukweli? Nimetumwa katika ile bunge ya Murang'a nisimamia wamama. Niko hapa Kidete, sanitary towels zikuwe bure. Kama sio bure ikuwe 10 bob. Ama niwaje wamama? 10 bob, si ndio? Wapi duru ya wamama? Haya. Tore hiyo siringi kumi, neke, todo anakota mu esitiana kwa fure. Esitiana kwa fure. Ake kwa kota mune fure, teni babu ya nekola kwa ya manufaktura. Asante sana, God bless you. Asante, Lais. Mimi naitwa Nguno, mimi ndiye MCA hapa. Asante, miangu moja Rais. Awa mama boga, kuna watu wanaasubua Rais. Kuna wakora wana abduct mama boga. Jana kuna mama pale Kanjama alishikwa na wakora na sijui wanapelekwa wapi. Tunaomba tuangaliliwe hapo, manake hawa mama kama hawatafanya biashara itasubua kidogo. Asante. La mission niseme asante kwa kuturudishia.